Karibu katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Mvua imeendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo hadi ilipotimu saa 3 asubuhi ya leo. Maeneo yafuatayo yameweza kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani hii, ambapo kituo cha Tukuyu kimeweza kuongoza kwa milimita 82.7. Hata hivyo, mamlaka ya hali ya hewa inaendelea kutoa tahadhari ya kuwepo kwa vipindi vifupi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo, hususan katika maeneo yote yanayozunguka pwani ya kaskazini na ya kusini na mkoa wa Morogoro. Hivyo wananchi, mnaomba mchukue tahadhari. Na usiku wa leo ni matarajio tukua maeneo yanayozunguka pwani yote ya kaskazini na ya kusini, mkoa wa Morogoro na Ruvuma unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Maeneo ya kati ya nchi yetu na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ni matarajio tutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia kwa jumla yatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache kwa usiku wa leo. Na hapo kesho ni matarajio tutakuwa maeneo yanayozunguka pwani yote ya kaskazini utakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutoka kusini mashariki, na hali ya bahari itakuwa kwenye mawimbi makubwa kiasi. Nyanda za juu kaskazini mashariki ni matarajio tutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Geita na Kagera unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Na katika maeneo haya vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa. Maeneo mengine yaliyosalia katika ukanda wa Ziwa Victoria yatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kusini mashariki, na hali ya ziwa litajua kwenye mawimbi madogo. Upande wa magharibi mwa nchi yetu, sasa ni katika mkoa wa Kigoma, Katavi na Rukwa, kunatajwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi fupi vya jua. Wakati mkoa wa Tabora unatajwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Hata hivyo, katika maeneo haya vipindi fupi vya mvua kubwa vinatarajiwa. Upande wa katikati mwa nchi yetu, sasa ni katika mkoa wa Singida na Dodoma, nimetajwa kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati mkoa wa Morogoro nimetajwa kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi fupi vya jua. Upande wa nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, hususan katika mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe na Ruvuma, kunatajwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Hata hivyo, katika maeneo haya vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa. Mkoa wa Lindi na Mtwara katika pwani ya kusini nimetajwa kutokana na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya bahari itakuwa kwenye mawimbi makubwa kiasi. Tumalize utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu na chini vya joto katika baadhi ya miji barani Afrika, ambapo kiwango cha juu kinatajwa katika jiji la Khartoum nchini Sudani kwenye nyuzi joto 42. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, hatuna la ziada. Alamsika.